Hallelujah. Hallelujah. He's saying they have literally locked Jesus out of their lives. Anasema kwamba wamemuondoa Yesu kutoka maisha yao. They have literally locked the Lord out of the church. Wamemtoa Bwana kutoka kwa kanisa. And it's a very deplorable state. Na ni hali ya kuhuzunisha kabisa. Because Jesus is holy. Kwa sababu Yesu ni mtakatifu. Jesus is righteous. Yesu ni mwenye haki. Jesus is spiritual. Yesu ni wa kiroho. And is calling all his people. Na anawaita watu wake wote. To be holy. Wawe watakatifu. And righteous. Na wawe wa haki. Because the kingdom of God is holy. Kwa sababu ufalme wa Mungu ni mtakatifu. When the rapture takes place, no sin will be lifted up. Wakati unyakuzi utakapotendeka, hakuna dhambi itakayonyakuliwa. And that's why the Lord sent me to rebuke sin in the church. Na ndio sababu Bwana kanituma nikemee dhambi ndani ya kanisa. Because that is love. Kwa sababu huo ni upendo. That means God cares for your soul. Kwamba huyo ni Mungu anajali kwa ajili ya nafsi zenu.